Michuano ya kufuzu kombe la AFCON kwa mwaka wa 2024 pale nchini Ivory Coast ikiwa inaendelea vikali sana, ambapo hivi sasa tukua tunaamini ya kwamba kila timu imeshaweza kufanikiwa kutambua hatima yake kama inaendelea, lakini kuna zile timu ambazo hivi sasa zimekishaweza kufanikiwa kufuzu, lakini kuna timu ambazo tayari zimekishaweza kuondolewa moja kwa moja kwenye michuano hiyo, ambapo moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kuweza kwa kutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti, ikiwa ni mechi ya mwisho kabisa, ni mechi ya kukamilisha ratiba, ni mechi ambayo kila timu hadi hivi sasa tunaona kabisa ikiwa ipo kwenye wakati mzuri sana kuweza kuhakikisha kwamba inasonga mbele zaidi. Lakini hadi hivi sasa mchezo wa kutanisha kati ya timu ya taifa ya Togo zidi ya timu ya taifa ya Verde ni miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, hasa kutokea kwenye grupu hili, ni grupu B. Lakini pia tunaona kabisa timu mbili hapa tayari zimekwishaweza kufanikiwa kufuzu, ambapo ikiwemo timu ya taifa ya Verde zidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso, lakini timu ya taifa ya Togo na Eswatini wakifanikiwa kuondoka moja kwa moja, na hivyo basi moja kwa moja timu hizi mbili Verde na Burkina Faso safari yao ya kuelekea pale nchini Ivory Coast kwa mwaka wa 2024 Januari ipo tayari, kwa sababu wamekishaweza kuqualify, na moja kwa moja tunasema kwamba kila laheri timu zote ambazo ziliweza kufanikiwa qualify. Na moja kwa moja mchezo leo kati ya timu ya taifa ya Togo zidi ya Verde, ambapo Verde wapo kwenye nafasi ya pili wakicheza mechi taro akishinda 3-1, kidraw 1, akipoteza alama 10 wakifanikiwa kuvuna. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Togo wakicheza mechi 5-1, akishinda 2 kidraw 2, wakipoteza alama 5 wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takribani 8. Lakini kwa upande wa timu ya taifa ya Verde akishinda atakuwa na alama takribani 13 za kikamilifu zaidi. Na hii ni michoro ya Africa Cup of Nations qualification 2023-2024 pale nchini Ivory Coast. Asanteni kwa harini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.